Mtandao huo umebainika baada ya kufanyika operesheni maalum kuanzia usiku wa saa 5 usiku wa kuamkia leo katika nyumba tatu za kulala wageni eneo la Tandale, na kubainika uwepo wa walemavu hao wakiwemo wa viungo wasioona, watoto, wazee pamoja na wenye matatizo akili, ambapo chumba kimoja hulazwa walemavu wawili hadi wanne. Baada ya kuvamia nyumba hizo na kufanya upekuzi, kulikutwa na baiskeli nyingi za walemavu ambazo hukabidhiwa baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam na wakala anayesimamia biashara hiyo, na baadaye hupewa vijana wa kuwatembeza mitaani kwa ajili ya kuomba fedha, na fedha zinazopatikana hukabidhiwa kwa bosi wao aliyetajwa kwa jina la Yasini au Jambazi. Hii ni sehemu ya mahojiano kati ya naibu waziri na mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongoro kutaka kujua wahusika wakuu wa biashara hiyo haramu. Shilingi ngapi leo wamechukua? Leo sio, wameichukua. Wameichukua. Wewe wanakupa nini? Ngoja niseme hivi. Mimi namba manager sio. Basi mimi nitakaa na huyu mpaka na manager atapokuja. Sawa. Ulijuaje hapa wapo watu wengine wenye ulemavu wanafanya kazi ya kuomba? Kwa kweli mimi sijui kama kuna watu walemavu wengine wanaomba. Ila nilicho mimi nikiona mimi ni kwamba nimefikia tu hapa, nimeonyeshwa chumba. Kwa sababu mimi sioni. Sijajua kama kuna wengine zangu tena wengine walemavu wako. Afisa mtendaji wa eneo hilo amesema mtandao huo wa kuwakusanya walemavu na kuwafanya vitega uchumi umekuwa sugu licha operation pamoja na kuzifunga nyumba za kulala wageni zaidi ya 11, huku mmiliki wa nyumba hizo akielezwa kuwa hakamatiki. Huyu mtu anakaa anatuzidi, naomba nguvu tuje tuzifunge hizo hoteli tumkamate huyu mtu ambaye ni Madiba, na hii hapa ndio zikuwa tusumbua sana. Huyo mtu wewe mimi namfahamu, tumeshamuita ofisini tu. Ni aitwa Meta, Credit Meta. Na mpaka nani mwenyekiti anamfahamu, na mpaka tunamuongelea kwa huyu jamani, huyu mzee ni mkorofi sana. Ni mzee mmoja hivi mkomfanya biashara hapa, ni mkorofi sana. Tumeshamuita ofisini, tumeshafanya, nikasema kwamba lazima tumfanyie kazi. Niliomba msaada kwa hata kama sio kumaanisha, lakini kwamba tunaomba msaada kwamba tumkamate, kwa sababu tulikuwa tumefanya jambo lifika mwisho. Naibu waziri Umi alionyesha kuguswa na hali hiyo isiyokuwa ya kibinadamu, akatoa maagizo ya kusaka mtandao huo na wote wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Mimi siwezi kuondoka kwenda Dodoma, bora nibaki hapa. Tupate ukweli wa hili jambo ili tupatie mwarobaini. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ametutuma tufanye kazi hii. Na nyinyi mmeona kwa macho yenu, tumepita wote. Nyinyi ingekuwa ni mtoto wako kwa mfano anafanywa hivyo, ungejisikiaje? Si ni vibaya? Si ni vibaya sana? Kwa mimi naomba huyo akamatwe na wote wanaotajwa tajwa. Hizi guest zote lockdown, kama lockdown ya corona, lockdown zote zisitumike. Mheshimiwa DC, huyu leo hatuondoki mpaka tuondoke naye. Kama ulivyosisitiza hapa na kusema kwa huzuni kubwa, na sisi hatupo tayari kumwacha mhalifu wa namna hii. Huu ni uhalifu mkubwa kama ulivyo uhalifu mwingine wowote. Operation hiyo pia iliwanasa zaidi ya vijana 30 wanaohusika na kusukuma basikeli za walemavu hao wakati wakiendelea kuomba mitaani, ambapo naibu waziri aliwaadhibu kwa kuwachapa viboko 5 kila mmoja, ikiwa ni adhabu ya awali, huku akisubiri hatua nyingine za kisheria. Kuhusu mmiliki wa nyumba hizo tatu za kulala wageni, anadaiwa kukimbia, ingawa bwana Chongoro alipojaribu kumpigia simu alipokea na kudai yuko Moshi mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo ametakiwa kujisalimisha kesho Jumapili saa 1 asubuhi katika ofisi ya mkuu wa wilaya huyo. Kinyume chake atasakwa popote alipo. Ameniambia yuko Moshi. Nimeagiza kesho asubuhi na muhitaji ofisini kwangu. Asipokuja tutajua cha kufanya. Hamis Suleman, Channel 10, Dar es Salaam. Channel 10 app, mia tofauti na ya kipekee.